tafuta pembeni kwake Cliff Nyakea. Nyakea mtafuta Peter Ng'ang'a Thiong'o. Thiong'o pita! Wamesara nzuri kweli kweli. Peter Ng'ang'a tano anaweza kufungwa. Na mimina nzuri kule kwake Sharif Musa. Anaukosa. Steve Biko Mola anarudisha mchezoni. Kamata Musa. Kethi Mbale mtafuta Tyson Otieno. Tyson anamgeuza mtu. Giovanni kaya 59 kupitia Victor Mune. AFC Leopards goli moja Kariobangi Sharks 0. Na hapo awali nilisema kuwa 15 za mwanzo, tazama hiyo. Pata nafasi tena hapo. Kataa vizuri. Maxwell anaunasa. Maxwell jaribu kuingia mbele yake Kevin Lukotia, lafiri anakataa na hodha. Anatoa kiwake Victor Mune. Alijaribu kufuata Kevin Ouru lakini alificha mvunguni. Kwa hivyo kuanzia kesho itakuwa taska ameongeza la tatu, lakini wapi mzawa kwa tatu. Leta cross nzuri kule. No! Kikomoja kati ya mabao bora kabisa.